lakini mimi nilikutana na mtu mwingine anikiuliza what is sanitizer, sanitizer ni ya green, ya green ni pesa mingi. Sasa huku mtu anajifunga hivi ukuoga na sisi kabuni yake ya nini oga na jamaa jamaa itakufunga la hiyo kwa huku hii hii sina kuu na nimuulize swali sisi kujasikia mwaka moja akina wazika hoi iku kiyo sahi kuambiwa ni nini na mwenye alipona kwa vina ndini kiyo sahi kuambiwa kwenye kulia kurienda ala kasi unuona uku beli ukiangalia hivi hivi kuzuri si tuko fine fine listu zenye kuwa tu zenye tu wao ama nani wanawataka kutu kutuweza vya najua mambo mambo mi sasa niona vya hiko hivo kwa tu mtu mzuri kwa nchini itafika huku kama ndige ndige ya ziku fika huku hivyo ndio itafika na don't forget to subscribe at Ben Mash Nyama.